Kibibi. Tafadhali, naomba tuzungumze. Najua utakuwa na mambo mengi sana, but I need to talk to you in private. Wala usijali Sidi. Aina haja ya kulia. Mimi nitaongea naye, nitamtafuta, tutakaa wawili, atakuwa sawa. Asante Tima. Asante. Samani na kwa usumbufu mwanangu. Nieleze tu. Hapana. Umesema okay. So nafikiria utake. Baby, nina mambo mengi sana. Kwa usifanye kila kitu kikawa ni kesi kwako. Please, naomba uniambie. Mama anataka nini? Full stop. Una shida gani Roy? Nimekosea. Yaani Doris, siwezi kusema kweli. Siwezi, si ndio? Basi wacha mimi nitoke naende nikapate hewa nje. Sio, nikuache wewe na mama yako mzungumze. Nitakaporudi, kama utaona nina umuhimu wa kuniambia unataka kuniambia, utaniambia. Sawa? Roy, seriously. Baby. Baby, vipi? Safi, unajua ulivokata unaingia hata sikukuona kabisa na wala sijasikia chochote. Ah, oh yeah. Nimeingia hapa nimekuona upo nikataka nije jikoni. Nikuwa nilikuwa hapa lakini baadaye nikahisi kabisa huku naunguza nikakimbilia jikoni. Niambie uko sawa? Okay. Pole sana. Tumetoka mbali. Tumefanya vingi sana. Umenikosea. Na mimi pia nimekuudhi. Lakini kwa sasa hayo hayana nafasi. Nilikuwa nataka tusahau yote yaliyopita na tuanze upya. Sidhani kama itakuwa ni rahisi hivi. Kwa nani? Kwangu au kwako? Kote kote, sisi wote wawili. Dave, unanihitaji kwa sasa. Na mimi niko tayari kukusaidia bila kinyongo chochote. So it's up to you.